Hasa wiki iliyopita nilianza na historia ya vita vya Badri. Leo hasa ndiyo siku yake. Leo tarehe ngapi jamani? 17. Mwezi wa gani? Ramadhan. Mwaka 1444. Sawa na tarehe ngapi? Tarehe 8. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4, 2023. Sasa sisi leo katika historia, chukua Uislamu kupitia Unira TV. Ghazwa Badr. Ghazwa alizoshiriki Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye kama yeye ziko 27. 27 ghazwa. Vita 27. Hii ni vita namba 5 katika 27. Vita hii imetokea lini? Mwezi gani? Mwaka gani wa Kiislamu? Na ilikuwa mwezi gani? Tarehe ngapi? Mwaka gani sio kwa Kiislamu? Wanachuoni wa sira wanasema vita ya Badri imetokea asubuhi siku ya Ijumaa tarehe 17 ya leo mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili wa Hijra. Vita ya Badri imetokea asubuhi siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili wa Hijra. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu alipokuwa amehamia Madina alikuwa ana miaka mingapi? Miaka 2. Kwa mwaka usiku wa Kiislamu ilikuwa ni tarehe ngapi? Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 624. Uislamu upo muhimu wa kujua historia yenu. Msije mkadanganywa na yule muhuni Darwin. Darwin ni muhuni sana yule. Kawafunga kama dunia nzima kawaambia yeye nyani. Darwin ndio nyani. Mimi sio nyani. Na wale wanamuunga mkono Darwin manyani. Na kwa sababu ya kuto kujua historia. Na wale wanaendeleza mitaala ya kufundisha mashuleni, shule za msingi, mnafundisha watoto wetu kama wale. Kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, teacher ni nyani na ile mitaala ni ya manyani. Na syllabus ni nyani na scheme of work iliyoandaliwa ni ya nyani. Lesson plan ni nyani. Kwa nini navitaja hivi vitu? Mtu anaweza kushinga, shamba amesoma, sio kwamba kusoma, nimesoma Madina na degree katika education. First degree katika education nimechukua Madina in Arabic, not in English, in Arabic, because the English language is not my language. My language is Arabic. I'm speaking, I'm writing, I'm talking. I can preach in Arabic, but in English, no. I will try kutafuta huko ilipo hiyo English. Sasa scheme of work, lesson plan, asiye kuwa mwalimu hawezi kuvijua. Na hivi sasa mimi ni mwalimu pale mko juu, nafundisha Arabic from 5 from 6. Sasa kutokujua historia ni tatizo, na ndio maana mnadanganywa sana Waislamu. Sasa na mimi nawaambia msidanganywe. Asili ya mwanadamu sio nyani. Sio nyani. Darwin ni muhuni, kafiri yule. Sasa kama asili ya mwanadamu ni nyani, ina maana Darwin ni mwenyewe nyani. Yeye mwenyewe nyani. Maana kama hujui asili yako, lazima utapata tabu. Na ndio maana nakariri tena, huwa nakariri sana. Huwa nakariri. Mimi sio mara, lakini huwa nakariri. Mnaambiwa na mnafungwa kamba aliyeleta utumwa, asili ya utumwa ni Mwarabu. Mnafungwa kamba, huo ni uongo. Wai Mwarabu? Nikuulizeni swali. Aliyempeleka babu yake Tyson kumpeleka Amerika kule ni nani? Mwarabu? Na? Mle uwapo wazungu nyinyi, semeni mzungu? Kwani mzungu ni nani? Mzungu si anakwenda toilet? Aliyempeleka babu yake Tyson kule ni nani?
mzungu, wale wa Brazil, mnajua kama ni watumwa, aliyewapeleka kule ni nani? Haiti. Haiti, wewe si kama kidogo cha lami. Aliyewapeleka wale wa Afrika kule Haiti ni nani? Wani Mwarabu. Kwa nini Mwarabu? Unapokuwa unamtaja Mwarabu kwa wema, unamtaja Uislamu. Lau kama Yesu aliyeletea Uislamu, umeteremshwa na Allah kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa siri hiyo ndiyo maana Kilwa haitajwi. Hiyo ni waeleze watu wa utalii. Kilwa haitajwi sana, haina sauti. Because mwaka 86 Hijiria Uislamu unaingia hapa Kilwa ya Kusini. Waarabu wenyewe walikuwa naita Kalawa. Watu wa Kilwa mbwa. Kalawa. Na kulikuwa kuna Islamic State pale, na walikuwa na coin. Kwa Kiingereza, Kiarabu wanaita umla. Walikuwa na pesa yao. Lakini Kilwa kwa nini? Na ilikuwa na misikiti zaidi ya 200. Na hivi karibuni kuna baadhi ya watu wa hip hop, watu wa hip hop, Bongo Flava, wamekwenda kufanya show katika moja ya maeneo ilikuwa ni msikiti. Hii ni laana. Kama wamefanya show ndani ya msikiti, wamefanya dhambi kubwa na Mungu atawahukumu. Sasa vita ya Badr, narudia tena, imetokea siku ya Ijumaa tarehe 17 kama Ramadhani hii ya leo. Tuko hapa Kiblatain, Kariakoo. Sawa? Mwaka wa pili. Kwa ina maana tangu mwaka wa pili mpaka leo vita ya Badr, miaka mingapi imepita? 1442 mpaka leo. Sasa ni vizuri tuwakumbuke hawa watu.